Tu as cher Ismaël, Malim Saq. Hakika, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri jioni ya leo tumekutana haya hapa kama viongozi ya kidini katika miji yetu ya Garissa, kaunti ya Garissa, kuhusu mambo ya hii madawa ya kulevya, hasa hii miti inaitwa Muguka, ambaye imekuja siku za misho. Zamani tulikuwa tumejua Miraa, lakini hii miti ingine ambaye ni sumu kabisa imeingilia. Na muda mrefu tulikuwa tunateta sana juu ya Miraa na hii madawa ya levia aina yake yote. Lakini hii pia imeongezeka sasa. Imeathiri juu yetu hasa vijana. Vijana ya vijana, wasichana, familia, aina zote familia. Kwa hiyo uchumi yetu imeenda chini. Tulikuwa maskini zaidi. Kila wakati ukame na nini, wanyama zetu namalizika. Na yale kidogo imebaki nachukuliwa na Muguka. Na watoto wetu wameumia. Performance ya elimu imeenda chini. Ukiangalia wale ambao wanatumia zaidi ni vijana, ambao sasa hivi wanatakikana wasome secondary school, universities, colleges, lakini wameshughulika na hiyo kitu. Kwa hivyo tunaiona imetudhuru, na sisi kama binadamu wa Kenya tuko na haki ya kukataa kitu ambaye inadhuru jamii yetu. Hatujaona manufaa yake, na tunaunga na tunapongezi kabisa, tunapatia, tunasimama na viongozi kutoka Mombasa na Kilifi ambao waliona shida hii. Tulikuwa tunaongoja pia wetu pande hii, tunaomba pia hawa wawe wa mfano kama hawa, waweze kuchukua hatua kusimamisha hii drugs. Mambo mengine wa Kenya wengine, biashara aina tofauti ambaye inatusaidia, walete kwetu. Mashamba hizo ambaye wanaweka madawa hizo, wabadilishe viazi na ndizi na mambo mengine ambaye inatufaa. Watuletee chakula, sio dawa ambaye inadhuru sisi. Kwa hivyo tunaomba wakubaliane na sisi pia, wao waone shida yetu ili tusipate shida. Kwa hivyo naunga mkono wenzangu pia vile walisema, tunataka hii Muguka na dawa zingine nyingi isimamishwe kwetu, na tunaomba magavana zetu kutoka Northern Kenya pia wawe mfano, na sisi tutapatia mkono, na pia ma MC wetu ambaye tuliwachagua wawe walete sheria ya kuweza kusimamisha hii dawa, kwa sababu Kenya, constitution ya Kenya inakubali ya kwamba kitu ambaye inadhuru jamii yetu, nchi yetu hapana kubali. Kwa hivyo inatudhuru, tumelalamika, isimamishwe kwetu. Asante. To claim that Miraa is a cash crop, that is false, that is inhuman, it's against human rights. And what is surprising is that while the government is fighting alcohol, illicit alcohol, call it whatever, in other parts, especially in central Kenya, it is fighting, this illicit alcohol, which is made by local people. In Islam, all alcohol is forbidden, because all alcohol is harmful to human health. What is also, Islam also bans gambling. We know also the financial effect that gambling has on people. Many people have been destroyed, many families have been destroyed because of also gambling. All these are illegal things. But in particular, now in this area, what we have in problem is Miraa. During the colonial era, or just before independence, Miraa use was controlled by the government. Only
you could only chew Miraa with a license. Now, after independence, this thing has been made public, and it has brought a lot of harm to everybody. So we would like to urge the government to revisit, first of all, that chapter or that law which the parliament has passed fictitiously and illegally. First of all, to do away with that Miraa is just like any other drug, according to NACADA. NACADA is a national authority to control drugs. Now NACADA cannot say that Miraa is a drug and it's a harmful drug, and the parliament comes and says it is a cash crop. So we would like, first of all, that parliament does away with whatever it has done illegally and keeps to what NACADA has stated, that Miraa is a drug. Now what we call this drug, Muguka, it is very cheap. Why is it? It is very cheap and it is very effective. That's why it is even more worse than, it's a worse type. It's just like Muratina or whatever you call it, these other drugs, what do you call this alcohol which is made by locally? Changa. So although many alcohol is also harmful, but Changa is more harmful because it's not controlled. It is made and distributed and used in a way that is not controlled by anything. So mine is to say that. Bismillah. Leo tumekutana hapa tukiwa na viongozi wa dini kutoka Garissa County, na mkutano hii ya leo inahusu mambo ya drugs, especially Muguka, Miraa na dawa ile ambayo inatumia ambayo inaharibu watoto wetu. Ya kwanza tunapongeza County Governor ya Mombasa na Governor ya Kilifi kwa ile hatua wamechukua, kwa sababu Muguka na Miraa ni drug, na hiyo imedhibitishwa na World Health Organization, na ndio unaona nchi nyingi haikubaliwi kuingia. Ile madhara inailete ukilinganisha na ile faida inapatikana na wenye kuuza iko tofauti kubwa sana, na ndio tunasema leo tunataka governors kutoka Garissa, Wajia, Mandera, Isiolo, Tana River, Marsabit wafuate hiyo mfano, na hiyo drug isimamishwe katika hizi county, kwa sababu imemaliza afya ya watu yetu, imemaliza elimu ya watu yetu, imemaliza rasimali ya watu yetu, na ni inaongeza hata mambo ya security. Ndio unakuta kila wakati wale magaidi huwa wanatumianga hizi vitu, na hizi magari zinapita msituni kuwapelekea. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tukiwa pamoja na viongozi wengine wa dini, hata viongozi wa siasa na mpaka magavana yote, ya kwamba hiyo Muguka na Miraa isimamishwe ili watu wapate afya. Ukiangalia masomo katika hizi counties ziko chini kabisa completely, na hakuna siku imelete faida. Hata wale watu ambao wanauza hii mimea, hakuna siku wamepata faida. Ukiangalia watoto yao wote wameharibika, wamekuwa walevi, wametoroka kutoka kwa shule, compared na wale kina mama ambaye wanauza mboga. Ukichukua hiyo statistic, wale kina mama wanauza mboga na wale wanauza hizi Miraa, iko tofauti kubwa sana. Familia inaharibika, na kwa mara ya pili tungesema ya kwamba
pongezi kwa magavana na magavana wetu wa Garissa na ile Northern Kenya, tungewaomba na tuko nyuma yenu, tutasimama na nyinyi. Hizi mimea zisimamishwe, zisiletwe hapa katika hizi counties. Asanteni.